nikaweka kwenye bakuli yangu na sasa ninakoroga kama dakika tatu mpaka sukari na siagi ichanganyike vizuri baada ya hapo weka mayai matatu moja baada ya moja weka yai ya kwanza ninachanganya alafu sasa ninaweka yai la pili nachanganya tena vizuri alafu utaweka yai yako ya, ya tatu na utachanganya vizuri isha utaweka vanila kiji kimoja kidogo na utachanganya vizuri alafu kwenye kichungio changu niko na vikombe viili unga wangano naweka na kiji kimoja kikubwa powder nitaweka nusu ya mchanganyiko wangu wa unga na baking powder mwanzo alafu ntachanganya vizuri koroga kama sekunde thelatini mpaka ungako uchanganyike vizuri Na kwa hakuna madonge madonge ya unga alafu weka maziwa nusu kikombe nimetoa vijiko viwili vikubwa kwenye nusu kikombe ama mililita moja utachanganya vizuri alafu utaweka tena unga wako uliobakia utakoroga vizuri kama nilipoambia hakikisha kuwa hakuna madongi madongi ya unga na pia usi mchanganyiko wako baada ya kuweka unga na sasa mchanganyiko wangu wa keki uko tayari nitachukua bakuli nyingine nitaweka nusu kikombe ya mchanganyiko wangu wa keki alafu nitaweka vijiko viwili vikubwa kokoa powder sorry nimeweka kiji kimoja na nusu kikubwa sorry alafu ninachanganya vizuri baada ya hapo utachukua tin yako baking tin yangu nimepaka siagi nikaweka baking pepa kwa chini na kwenye size nimepaka siagi na unga. Ili keki isigande wakati kisha nimeweka wa kuoka wa kisha sasa ninaweka mchanganyiko wa nimeweka kwenye piping bag na naiweka kwa juu kama hivo unavyoona kwenye video alafu nachukua kijiti na na kuruga kuruga kama hivi unavyoona alafu kwenye oven ambayo nimka kumi rhdakika like kumi vanyangu wa8 kwa dakika hamsini na tano hadi sitini ama ukiweka kijiti katikati itoke safi sasa nitawacha yangu ipoe kama dakika like tano kwenye baking uh, tin yake alafu nitaitoa kwenye tin nitawacha ipoe kabisa kwenye cooling rack Na sasa keki yangu iko tayari imeshapoa vizuri. Ninakata ili umone inavoka kwa ndani. Kama mnavyoona inakaa hivi kwa ndani, ni laini sana, sana na ni rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona. Na mahitaji yake ni mahitaji ambayo yanapatikana ndani ya kila nyumba. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kama mmependa usahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.